Hola, hola. Splendile from Dubai. Uhambe kanja? Uhambe. Usho kanja? Ngokumnandi kakhulu. Ayithatha. Pori pori. Washa na nani soma jozi physical na medamsi tunakuja tumejaa kwenye gari tunakula bata wala tujali afa waamini na bochapa konyagi soma jozi ni samaki kwa maji soma jozi ni jogo halali soma jozi yeni ndega na fly wao wanasema watanishusha sidhani sogo na mama njani